Kwamba chama cha kupet nchini kimeibua maswali kuhusu uwezo wa walimu wa kufunza wanafunzi wa gredi za 7 na 8 chini ya mtaala wa CBC. Wakizungumza na wanahabari baada ya mkutano wa faragha katika hoteli moja mjini Narok, viongozi hao kutoka Nairobi na kaunti ya Narok wamemtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha kupatia kipaumbele mafunzo yanayohitajika kwa walimu wa CBC. We are really disturbed that the Cabinet Secretary, Ministry of Education, is so much concerned about space as we implement the competency-based curriculum. This is something which goes above space. We want to see action in development of capacity of our teachers in readiness for grade 7 and grade 8, which will follow the completion of grade 6. Preparation for that stage. Hakuna mwalimu ambaye ako tayari hata hajafunzwa vile ECBC itakuwa. So tunauliza Magoha ya kwamba kabla tujaanza grade 7, grade 8 tungesema ya kwamba tungeomba ya kwamba ianze kufanywa kwa haraka sana ili watoto wetu waweze kukua tayari. Sasa kama mwalimu asipokuwa tayari atafunzaje yule mwanafunzi? Solidarity forever, solidarity forever, for the union make us strong.